Wewe tu unajua nilikwambia? His Excellency. Mimi nilikwambia na uangalie hii maneno ya wafanyikazi mimi sitaki migomo ingine. Sasa tukue sasa. So long as unanisort niko kwa serikali. Migomo hii I'll deal with them. Si mimi maneno yako na Kenyatta Moi Kibaki I'll deal with them. Sasa kuna hii migomo, kuna yule unaweza nishinda hapa mambo ya migomo. Hii migomo hii wewe jua vile utapeleka polepole namna hiyo. Tunaelewana? Lakini His Excellency. Umeguza mlima. Okay. Finally umeguza mlima. Sasa mlima. Wewe umeguza mlima wewe. Bwana unaguza mlima. Ah, tuli huko na maneno mingi. Sasa mimi nimeguza mlima gani? Bwana unafanya hivi rigiji. Lakini sasa unajua? Hii rigiji. Acha nikueleze. Ulikosaidia wapi? Siwe... Just be honest. Wewe mzee wa nyoro. No one is listening. Si wewe ni mtu ya historia? Mimi ni mtu ya historia. Wewe si unajua ile kitu mimi nilipitia? Ukiwa wewe si unajua mpaka ile mahali mimi nimepelekwa? Si wewe unaelewa hii story? Vile mlikuwa na yule rais mwingine. Ile huko nyuma. Sasa mimi ni rais. Unajua hii kitu unapitisha. Natoka hapa, napitisha hapa. Natoka hapa, unapitisha hapa. Natoka hapa, unapitisha hapa. Sorry KJ, ni short. Anapitia tu ile kitu pia unapitia. Sasa nikupitisha tu pole pole. Unajua hata chuma ndio ikunjwe lazima inapitia kwa moto. So hauna ubaya. Mimi sina ubaya. You are just hardening him. Hii ni pole pole tujue vile maneno tunapeleka. Unanielewa? Hakuna peleka yeye mbaya sana. Hapana, lakini alafu something very funny. Something very funny auongei. Lakini unajua hata very good student of Moi. Hata kama nikupelekwa mbio, wewe unakimbia kwa press unaanza kwenda kulialia pale my friend hata kama yeye na analia sana. Analia sana. Unaona jamaa hapo kabuti ya mauko. Anafaa na kuwa ngumu kidogo. Anasimama. But do you have a hand in it? Hapana, mimi sina. Wewe umeona mimi nikivote kule? Si wewe anazumbuana na wabunge. Unajua alisema. Wabunge ndio wako na shida naye. Alisema such a bill cannot actually find itself in the floor of the house without your consent. Lakini mimi uliona nikivote. Hauko vote. Mimi uliona nikivote. Lakini suko na watu yako huko. Watu yangu iko pale, lakini sasa si chama yeye ndio deputy party leader. So otherwise you should not complain. Hata yeye najua yeye akishika president 2032. Sasa yeye na yeye. Deputy yeye. Ule atafanya hivyo. Na yeye afinye kidogo. Politicians. Pole pole tu. Wanasiasa. Lakini wewe maneno yako. Whatever yako sawa. Wewe upigiwi kura na mtu, uende kwa election yoyote. Never. Lakini huko kwa serikali. Every government I'm in it. Sana tukunywa kachai pale. Angina msali unaona aje? Huyu jamaa. Au majamaa kwanza wacha tumalizane na hii jamaa ya mlima kwanza. Kwa sababu walinipeleka vibaya. Kwa nini? Wacha nikwambie, mimi tulikuwa tumeelewana 30%. 30%. Ndio? Yes. Wao walinipatia hata wakufikisha hata 10%. Nikwambia haezi kupea. My friend, yani wewe ile kura hata ulitafuta kwa mzee ni mingi na wewe Ona nielewa? Madodo wale. Lakini tutajua hii maneno vile. Lakini unaona wasumbui. Lakini hao wakishiba wako sawa. Wakishiba wasumbuagi. Wakishiba wako sawa. So kumalizana rigijini yao. Acha tujue hivi. Hawakupea 30%. Hawakufikisha. Tendo lazima tungengane. Tendo nunua mzinga hapo bwana. Siwezi kosa kununua hii mzinga ya soda hii unashinda. Thank you very much.